ajibiwe, lazima maombi yaambatane na shauku. Lazima uwe na shauku. Shauku. Uwe na shauku ya kupokea. Yani uwe unatarajia. Hivi ninavyoongea, hebu endelea kutarajia kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Uwe na shauku ya kupokea. Ulishawahi kuwa na shauku ya kumpokea mgeni? Ni kaka yako ambaye mjaonana muda mrefu, ni mama yako kama baba yako, ni shangazi yako kama mjomba wako, mnayependana kama pete na kidole, alafu mjaonana muda mrefu, unapokuwa na shauku ya kupokea. Sikiliza nikwambie, inawezekana ni mume wako ama mke wako ameondoka muda mrefu, alafu unategemea kumpokea masaa machache yajayo. Shauku unayokuwa unaisikia, unapaswa kujenga shauku katika kupokea hitaji lako katika jina la Yesu. Unapoendelea kutegemea kwamba kuna kitu nitakipokea, kuna nguvu inakuja inakuletea huo muujiza. Ninyi mnaotegemea kupokea muujiza juu ya mahitaji mlio nayo, endelea kuwa na shauku. Uwe na shauku ya kupokea. Uwe na shauku ya kupokea mambo makubwa. Na utakapokuwa na shauku ya